Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika viwanja vya Tanzil huko Kawe, na hapa wamemaliza Sawia Madrasa kupiga kasuda ya pili katika zile mbilimbili ambazo wao wamekaa na Zainu kutoka Zanzibar, na nipo na mwamba mmoja kutoka maeneo Tandale maarufu wanamwita Santana, lakini wewe nahisi unataka kulijua, fahamu jina lake. Hebu lifahamu kwanza jina lake, alafu tutaendelea. Asalamu alaykum, mimi naitwa Sudi Saidi Baiki almaarufu Santana Kisoda, Almadrasa Tisawia. Almadrasa Tisawia, tumeona Sawia wameanza katika hali ya utulivu sana, lakini kasuda ya pili imekuwa ni tofauti na kasuda ya kwanza. Sababu kubwa hasa ni nini? Sababu kubwa, unajua, katika hizi shughuli zetu haswa sisi watu wa dufu kubwa, hizi shughuli zetu za majamvi zinakuwa kidogo zina tofauti. Kama wewe unavyosema hivyo kwamba umetuona kasuda ya kwanza, tulikuwa katika utulivu mkubwa. Kwanza tulikuwa sisi ndio wa kwanza kupiga. Pili, siku zote unaambiwa ukienda sehemu usiogope kufanya kitu kabla ya mtu kufanya kitu. Kwa maana sisi tumepiga kasuda yetu ya kwanza kwa utulivu vizuri tu kama mlivyoona. Unaona, wamekuja wamepiga wao kidogo, wakawa wamechangamka kidogo katika mambo ya kwamba sisi mlioyaona tumeyafanya. Unaona, lakini sio kwamba labda wametuchanganya. Kuna vitu katika jamvi lazima viwepo, na sisi kutokana na hii kasida ya mwisho tukafly kama hivi mlivyoona. Tunashukuru, alhamdulillah, ndio ilivyokuwa. Tunatambua kwamba madrasa nyingi zikiwa kimya kama ilivyokuwa kimya Sawia, zikirudi katika tasnia yetu hii ya dufu zinakuwa zinapotea, lakini tofauti na Sawia kwamba ilikosimamia na iliporudi ndio pale pale. Siri kubwa hasa ni nini hii? Siri kubwa, kwanza Sawia kama Sawia hawana mwalimu, sio mwalimu wa kufundisha madrasa pale, yani nje ya madrasa, kwamba mtu anakuja kufundisha dufu au kuja kuweka kaswida. Sisi mtuyo hatuna, sisi taaluma yetu, madrasa zote zinajua, madrasa zote zinajua kwamba sisi kila kitu unachokisikia Sawia kinatoka ndani ya Sawia. Kwa maana hiyo madrasa yote ikiwa imesimamia hapo haiwezi kupotea, inakuwa inafifia. Na kama mnavyoona kwamba tulikuwa tuna majanga mitiani tulifiwa, kwa hiyo lazima tuwe katika kudhoofika fulani, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusimamia darasa letu mpaka leo hii, tumesimama imara, tunashukuru alhamdulillah. Na nyinyi dua zenu na imani ndio zinatufanya sisi tuwe hapa. Nyinyi kama Sawia na muda mrefu mmekaa kimya, kwa Tandale mnafikiria nani kwa sasa hivi kidogo anawasumbua, kwamba nyinyi mnakosa kukaa kulala kwa sababu mnafikiria yeye kidogo anakuja kuchukua Tandale kwa sasa hivi? Kiukweli, kiukweli, sisi sio kujitamba, hakuna mtu tunamfikiria. Sijawahi kukaa kumsikia mtu yote wa madrasa anasema kwamba fulani bwana sasa anatusumbua, ila wanasema tu kwamba tunatamani kukaa na fulani, tunatamani kukaa na fulani. Unajua bwana, ukiwa unajua dufu basi utatambua nani unapaswa kuwa naye. Kwa hiyo katika kutamka kwako sio kuitwa wewe, bali kutamka kwako kutoka kwako kumtaka mtu, basi lazima utafute chuo kidogo kilichokuwa fadhali. Kwa sisi tunavyoona Tandale, tunavyoona sisi hapa, tunaona Sharifa ndio mwenye uwezo kidogo. Sharifa kidogo mwenye uwezo. Baada ya kusikia mnakaa jamvi na Zainu, na nyinyi mlikuwa kimya sana, ili mlilipokeaje kwa upande wenu? Kwanza kwa kipindi hichi kama mwezi mmoja au miezi miwili hatujakuwa kimya, kwa sababu hapa tushafanya shughuli za majamvi na ziara takriban 4-5, na kwa sababu hii kasida tuliopiga hapa ya kwanza tulipiga katika shughuli yetu, tukaja tukapiga Mbagala, kwa sababu shughuli yetu ilikuwa mwezi wa tatu. Tukaja mwezi wa tatu huo huo tukapiga Mbagala, tukaja tena tukakaa wiki iliyopita tulikuwepo wapi, Vingunguti, tukachukua madrasa 4 tukaipiga, umeona, na leo hii tupo. Kwa hiyo tulivyosikia kwamba tuko na Zaini, tukaona kama shughuli za kawaida zilikuwa kama zilikuwa nyuma yetu, kutokana na tuonee kwanza hatujai kusikia kujua kwamba labda wakali sana au vipi. Kwa sababu tulichukulia jambo la kawaida, sema tumejiandaa, kwa sababu siku zote bwana unapoenda vitani wenyewe wanasema usende vina ni kisende, lazima kidogo na wewe ubebe silaha. Kwa hiyo sisi tulijiandaa, umeona, kwa nafasi yetu. Mwenyezi Mungu atusaidia katuja hapa, tunashukuru tumefanya vizuri. Tupo katika viwanja vya Tanzil, na hii ilikuwa kati ya Sawia kutoka Tandale pamoja na Wazanzibari Zainu. Ni jambo kubwa sana limefanyika. Ni kushauri fuatilia ndani ya Faraja Young TV uweze kupata burudani safi kabisa
kutoka kwa Sawia kutoka Tandale, bila kusahau Zainu kutoka kisiwani Zanzibar. Nikutakie kila laheri wewe na wengineo. Wabillahi tawfik, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.